majivuno yako yamekwisha sasa, heshima iko wapi? Mimi naitwa Saidi Athmani Makelele. Nimeingia bendi ya Super Volcano baada wakati tulikuwa shuleni pale tunasoma masomo ya music. Ilikuwa siku za Jumapili tunakwenda bugi, kunaitwa bugi wakati wa dansi la mchana. Sasa zetu kina Mbaraka ndio wao ni wakubwa, walikuwa wanapiga pale, na kuna jamaa zetu ambao kina Nzuri Bonzo, kina Mlinzi Mustafa, wao walikuwa wanapiga vyombo vyetu kama kupuliza hivi tarumbeta. Sasa mara nyingi tukifika tukiwa bendi huko nani brass band kwenye masomo, tunafanya mazoezi ya nyimbo ambazo za Mbaraka. Ilikuwa zinapendwa wakati huo. Tunafanya ikifika siku ya Jumapili, siku ya bugi, tunakwenda dansini, pigwa muziki pale, tunapokea. Sasa ndo kisa cha kwanza kujuana na Mbaraka. Lakini wakati huo yule Mbaraka alikuwa amepanga kwenye nyumba ya babu yangu mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa karibu naye zaidi kwa muda mrefu kabla hata sijaingia kwenye ile bendi. Mbaraka alikozaliwa Bagamoyo, lakini ameishi kaanza kusoma Mzenga. Baada kusoma Mzenga katoka pale akaja kamfuata mamake Kingoluila Morogoro. Pale kasoma akaenda Mzumbe. Soma Mzumbe lakini hakumaliza, afikia kama form 2. Akaacha shule kulingana na hali ya maisha. Yeye alikuwa na mamake ndio alikuwa tegemeo lake kubwa sana. Na mwanzo Mbaraka alikuwa anapenda sana kupiga filimbi, alikuwa anapiga filimbi vizuri sana. Sasa akawa anafika pale Morogoro Jazz anapofanya mazoezi anapiga filimbi, alikuwa ana kichwa chepesi. Akajifunza na gita, akawa anapiga gita. Baada ya kupiga gita akaona shule sasa ya nini, bora niendelee huko kwa sababu anapata senti 2-3. Na kama ndio riziki yake Mungu alivyomwandikia iwe kule. Kwa hiyo akanapiga kana pale kae nani Morogoro Jazz amepiga. Yeye alikuwa anapiga rhythm. Sasa iko siku moja Dar es Salaam ilipangwa bendi Kilwa Jazz, Dar Jazz, Morogoro Jazz na Western Jazz, bendi kama 5 hivi. Zitakiwa zipige kwa pamoja. Sasa wakati ule ndio huyo mpiga solo wao alikuwa anaitwa Mzee Mashaka. Akifikiria watu wanaenda kukutana nao aliingia uoga. Hiyo safari kaamua wasiende. Lakini Mbaraka aliwasisitiza twendeni bwana, mimi nitapiga mimi. Bwana wewe hujapiga gita hata siku moja solo, utaweza? Sasa mimi nitaweza, twendeni. Na kweli wakati Mbaraka bado mdogo sana. Wakaenda kule. Ndio anakutana na watu kama kina Michael Anoki, na watu wazima kina Michael Vincent, kina Duncan Njilima. Ni walikuwa watu wazima. Lakini bwana aliweza, alikamata gita, alifanya vitu pale. Kuanzia siku hiyo ndo Mbaraka alipojulikana. Mike alipiga mbele ya miamba ya watu wanaojua muziki. Lakini alikuwa mdogo na kafanya kazi nzuri. Ndio watu wapojua pale Mbaraka na ule solist mwingine akakimbia moja kwa moja kwenye bendi akatoka. Kwa hiyo Mbaraka ndio alianza kuchukua nafasi pale. Sasa kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Sefu, ndio alikuwa kiongozi wa bendi. Alimpenda sana Mbaraka, kwa hiyo akawa mpa majukumu mengi sana. Mpaka hata kwenye pesa Mbaraka anakwenda anachukua watu kiasi chochote, lakini mzee asemi kitu. Ikaenda yule mzee akafa, yule Mzee Sefu. Alipokufa Mbaraka ile nafasi sasa haipati tena ile kupewa pesa na nini achukue kiasi chochote muda wote. Apati yule mzee ndio alikuwa anamsupport sana. Sasa watu wanambia haiwezekani bwana, wewe usikuchukua hela zaidi hapa, kazi tunafanya wote. Basi Mbaraka kaona ile kama anasimangwa sana, yeye ndio mtunzi, anapiga solo, anaimba, alafu ananyimwa kitu anachokihitaji. Ndio kisa cha kuanzisha bendi ya Super Volcano. Hapo ndio akaanzisha Super Volcano, kawachukua baadhi ya wapigaji kutoka wakati huo kutoka Morogoro Jazz pale, wengine kawachukua kutoka sehemu tofauti, ndio akaanzisha ile bendi ya Super Volcano. Imepiga, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda na vyombo vinazidi kuchakaa na watu wanazidi kutoka.
Sasa ndio ya mwisho akaenda Nairobi, kwenda kutafuta vyombo. Akatoa kama amerekodi pale phonogram na wakampatia baadhi ya vyombo. Wakamwambia rudi Tanzania, baada ya miezi 3 urudi tena ujitoe rekodi zingine, tutakupatia na vyombo. Sasa Mbaraka anafikia kirudi Tanzania, kwanza wakati mipaka ilikuwa imefungwa. Alafu na ilikuwa enzi ya vita ile jamii. Kwa hiyo mipaka ikawa imefungwa, huwezi ukavuka kwenda Kenya kurudi Tanzania. Kama unavuka kwa magendo ya hali ya juu sana. Sasa huyu Mbaraka anafikiria mimi nikirudi Tanzania sirudi tena huko Kenya. Na wale wanamwambia lazima, phonogram wanamwambia lazima arudi Tanzania. Basi akamwambia haya, akapanda gari pale Nairobi, kapandishwa gari, ile gari ya Akamba ambayo ilikuwa anakuja na manga, ili avuke mpaka uli Arusha Tanzania. Yule alipofika pale sehemu fulani inaitwa Athi River, akasimamisha gari pale. Yapanda hapo ya kuja na manga Tanzania na huku unakwenda Mombasa. Akasimamisha pale gari ile basi. Vipi bwana Mbaraka? Mimi nishusheni hapa nimefika. Wewe tunakwenda mpaka na manga unaenda Tanzania? Hapana, mimi hapa niacheni. Basi kashusha vyombo pale. Sasa phonogram anajua kama ameenda Tanzania. Yule bwana kapakea vyombo kwenye gari nyingine kaenda Mombasa. Ndo anafanya maisha kule. Anataka apige kule. Sasa wale phonogram wakanao fikiria huyu akikaa huko atarekodi tena kwenye kampuni nyingine. Wakasema hata huyu Mbaraka wanampigia simu, uko wapi bwana? Mimi niko Mombasa. Kwa nini uende? Sisi tumekupa usafiri uje zako Tanzania, bado uko Mombasa, uko Kenya. Kwa nini unafanya hivi bwana? Anambia bwana mimi najitafutia sasa hivi, siwezi kuwasumbua nini bwana. Mimi nahangaika kivyangu. Kama ikifika muda wa kurekodi nitakuja kurekodi. Basi hata yule Mbaraka siku amekufa pale, alipata accident amekufa. Wale phonogram hawakutoa hata senti 5 kumsaidia wakati mtu anajua kama yule ni mtu wao na rekodi pale. Nasema sisi tumemshampa yeye usafiri wa kwenda Tanzania. Sasa sisi tunajua Mbaraka yuko Tanzania, kumbe bado yuko huku. Sisi hatujui, sio najua kama angekuwa Tanzania hata. Basi wale ibidi CCM hapa nani wakatuma gari ya UDA kaja kusubiri maiti pale Holo hapa. Ndio kaleta maiti mpaka Mzenga, ndio kwa safari yake ya mwisho kaja kuzikwa Mzenga kwao. Sasa nimehamia mtaa wa 7 toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Mbaraka alikuwa ameoa, alimuoa mwanamke anaitwa Amna. Yule mwanamke alikuwa na asili ya Kiarabu. Na nakumbuka alikuwa amezaa naye watoto wawili. Alikuwa mmoja ni Masika, wa pili Taji. Yule Taji ndio amemlisi babake, anapiga chombo anapiga muziki, anapiga besi. Yule Masika alishughulika shughuli zake za biashara. Kwa kweli Mbaraka ni mcheshi, afu ni mtu mwenye huruma na alikuwa na roho ya imani sana. Hawezi kuwa ana kitu hivi afu aone mwanzie hana kitu. Anaweza kastukia hela yake, kama ana hela mfukoni yote anaweza katoa kumsaidia yule mtu ambaye alikuwa. Kwa kweli alikuwa na roho ya imani na alikuwa haweki kitu. Sababu nakumbuka kuwa na kisa kimoja, tunaenda kupiga Iringa. Yule fundi mitambo wake mmoja alikuwa mlevi, alimpiga ngumi mpaka uso umevimba, lakini watu wote wanasema yule jamaa arudishwe. Lakini yeye siku ya pili yake akawa amefuta kabisa, mwache hii masuala mambo madogo. Kwa hiyo kila mtu alimchukia kweli yule jamaa alipompiga. Mpaka polisi kwa nini tuachie mtu alale hapa? Lakini Mbaraka alikuwa mtu hivyo. Shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa, wote shida. Kila siku shida, ishi mpaka siku ya mwisho.
Kweli Mbaraka alikuwa anapenda chombo chake. Sasa nakumbuka tukisafiri kama hivi, mnasafiri kifika usiku umeshamaliza dance, anaweza akachukua kama mguu wa mbuzi hivi, vinywaji, imkae chumbani kwake, mumkibize tu, mnakunywa. Yeye anapiga gita na mtashangaa hapo, mnapiga mwenyewe, wengine mnasinzia, bado anapiga gita tu, anapiga gita mpaka asubuhi. Nafika asubuhi unakuta kashatonga kitu. Alikuwa ni mtunzi mzuri, na alikuwa hana muda kusema muda huu ndio anaweza katunga. Yeye anatunga muda wote, hiyo mchana hiyo usiku anatunga. Alafu alikuwa na kumbukumbu za kukumbuka yeye, sababu nilikuwa naona hana kuweka labda arekodi kitu anachokitunga, kirekodi arekodi yeye, anapiga pale hata usiku, anatengeneza kitu, kesho yake ukimkumbusha atapiga vile vile kama alivyofanya jana, na kuimba ataimba vile vile kama alivyofanya jana. Kwa hiyo alikuwa na kumbukumbu nzuri.